Bwana sifiwe. Mwambie Mungu, natamani ndoa yangu ipone. Natamani kazi yangu ipone. Natamani biashara yangu ipone. Mwanangu, it might be very short, but let it be a powerful prayer. Bwana sifiwe. Inaweza kuwa fupi, lakini fanya jambo la maana. Talk to God. Mungu anasikia maombi ya wale ambao wanaonekana ni wanyonge kabisa. Ana haja na wazuri. Injili ya Yesu ilikuwa ni ya wale ambao walikuwa na udhaifu. Amen. Kwa hivyo ukijiona uko na udhaifu, this is the best time to speak to God. Hakuna kitu kizuri kama kumwambia Mungu, mimi sijui na sielewi. May your will be done. Amen. Mapenzi yako yatendeke. Mara mingi nikija hapa wanaomba, ninasema yale niliyopanga kwa akili yangu tupilia mbali, yako yafanye kazi. Heri ubaki peke yako, lakini you are a prayer warrior. Uko na Yesu, mnaongea na Yesu. Heri watu wote watoroke, lakini you are a prayer warrior. You communicate to God all the time. Ukipata nafasi ya kumwambia Mungu kile unachotaka, Mungu atajibu, na hata wale waliokuacha watarudi wote. You know you can control the life of your husband through prayer. Unaweza kuwa muombezi, hata watoto wako wakienda kuingia kwa shimo, unaona mapema kabla haijatendeka. Hata pigo ikija kwa nyumba yako, Mungu anakuonesha mapema na ushaona. Because you are a prayer warrior. Kuna makanisa, hii maombi tunafanya hapa haiko. Wacha nitumie lugha ya yule dada, haipo. Ni praise and worship team wameanza. Inua mikono yako juu. Inua, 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 inua. Simbalanga, simbalanga, bamba, bamba, bamba. Siwe ya moyo. Hivo hivo na ibada imeisha. Pastor anakuja na ameanza. Yekelekele baba. Cheka kidogo wewe ndugu. Amen. Na hakuna maombi. Ukienda kwa kanisa kama hiyo mahali haupewi nafasi ya kuzungumza na Mungu, uko hatarini. Na ukienda mahali unapewa nafasi ya kuongea na Mungu, hata kama pastor wako anahubiri, you just feel you are in the right path. Hata pastor hubiri kidogo, ushaji feel kwa maombi, ushajazwa, nyota yako ishanga. That is why we always start by praying. When you pray, things becomes okay. Tuna deal na anga ya wachawi na waganga na shetani. Before ibada ianze, we call the presence of the Holy Spirit to come down. The presence of the power of healing to come down. Amen. Unapata mwimbaji akianza kuimba, kila kitu kinaenda sawa. Pastor akianza kuhubiri, kila kitu kiko sawa. Deliverance ikianza, kila kitu kiko sawa. Because we have received the presence of the Holy Spirit. Na sahi tunaombea ibada ya kesho. Na tunajiombea. Tunaombea ibada ya Sunday. Kesho pia tuko hapa na maombi hivi hivi. Amen.
Mungu akufanyie kitu ambacho yule ambaye amelala kwa nyumba hatapata. Huyo dada amenipigia simu mpaka jiuliza, Mungu, mbona unapenda hii kanisa hivi? Juzi huyu hapa alikuja na pipe kidogo ang'owe, nikamwambia using'owe, go to daktari, mwambie mimi nimepona, toa. Amen. Na aliporudi daktari akamwambia hatuoni ugonjwa, kwa hivyo tunatoa hii mpira, uko salama. Na tangu aingie hapa ako na afya na anaomba kuliko watenda kazi. Jana saa 4:30 alikuwa pale anaomba mpaka saa 7. Saa hii yuko hapa. Na ni mzee. Sio kijana. Niliingia hapa saa 5 nikampata tayari yako hapo tayari. Nikaingia kwa maombi saa 5. Saa 7 nikamwacha hapa. Na ana mpira. Anaenda chooni salama na nakula. Si unakula? Ha? Nakula sawasawa. Sawasawa. Umesikia hiyo sawasawa? Amen. Na yule pia anapiga simu, uvimbe imepasuka barabarani tukienda nyumbani. Si Mungu akutendee hata wewe kwa hii maombi ufunguliwe kwa haya maombi. Sema yes, yes. I want us to pray. Omba Mungu jambo lolote. Omba lolote. Bwana sifiwe. Hawa si wangeniwekea hata screen moja tu. Wanangu. Hawa wangu kila siku yatumianga moja. Excellent. Wata tumeanga moja. Niangalia. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nikupe nafasi. Mike Willis, karibu kwa ibada Glado. Oh, huyu Glado ndio. Oh. Palfa Onguti. Amen, Pastor Tuko. Tuko nawe hadi mwisho. Pa Yesu makofi mazuri. Rosmita, Penina, Felicia, God bless you so much. Kuna mwingine ameniambia, Pastor, nimekuwekea bendera ya Amerika na kuletea next Holy Communion, niko ndani. Amen. Na wanauliza mpaka kiatu changu ni namba ngapi. Kanambia nitumanie kiatu cha watoto wako wote ninawaletea. Hawa watu Mungu amewatendea. Na nasema sitawahi enda kwetu nikikija kisi. Kwetu ni kisi. Lakini nita branch Matieko 3 days kwa Holy Communion. Nikimaliza Sunday nitaenda nyumbani. Kanambia nishakuwekea bendera ya Amerika, ziko na kuletea. Mwanangu, si Mungu akupe connection ya inchi za nje, ukishamaliza maombi upate connection za inchi za nje. Baada ya maombi, omba lolote. Omba lolote. Nitawaombea, wacha tuombe na wao sahi, lakini nitawaombea baadaye. Hata nitawaombea live kwa TV, nitawaombea. Amen. Tukibarikiwa hapa, tunabarikiwa, wanabarikiwa pia huko ng'ambo. Wengine wako hapa Kenya, lakini wako within the YouTube na TV, wanatuangalia.
na kualika kwa ibada ya kesho ya meza ya Bwana, arauka kabla nyumba haijajaa. Barikiwe na damu ya Yesu.